Hii penye mefika hata mi sielewi. Me, I don't understand. Ebu mkaa mkidogo hivi naonyesha kitu. Mi, Kenya tumetrend, Kenya tumesumbua. Sijui most corrupt country, sijui mara Nairobi most stressful city. Wadau tunaiba vitu zingine, hata wewe ukiona unaiba surely. Zingine za kujitakia, tutajitakia shida. Mtu wangu unaiba pesa ya barabara, pesa ya barabara. Barabara. Tama, unaiba pesa ya barabara. Sasa sasa hivi akisema vitu umeiba zimewekwa tumbo, ona 500 kwa tumbo una 100. Utakuwa na tumbo ya black. Unaiba pesa za wagonjwa. Wagonjwa. Mtu anaumwa, unaiba pesa yake. Madawa, unaiba dawa unaenda kuuza. Kitone mama Isha wewe. Wewe yani tumekuja tuchangie upcoming artist manzi a shoot video. Wewe unaiba pesa upcoming artist. Wewe unakula industry. Unakula industry. Wewe una talent. Sasa si tumefungua group tufanye harambee msali kufa tumchangie tuchangie hata tunwe coffin. Bro hadi mchango ya maiti unakula. Bro una mchango ya maiti. Uogope jehanamu wewe unakula jeneza. Wewe unakula coffin. Wewe hata uweze ndapema peponi. Bana. Sasa sasa wamechimba kaburi tumechanga dotu wakanja. Hadi unakula hiyo. Uko na chimba kaburi. Wewe wacha hivyo. Yaani bro unakula pesa ya viwete. Yaani wheelchair unakula wheelchair bro. Hapa imesupply wheelchair ziende wasee sijui wapi wasaidiwe. Machela. Pesa yati unakula bro. Yatima tumechanga pesa ya yatima wapeleke shule. Bro unakula pesa ya yatima yani. Huyu mtu ana wazazi. Mtu anahitaji grace, unakula di grace. Sijui mara chakula ina supply wapi? Dada chakula unakula pesa ya chakula inaenda kwa refugee. Pesa ya chakula. Bro unanyima mtu food. Wewe ni mama wa kambo. Yeye ndo asemeza finya bedbug na bado mwinyonye damu. Bana. Na huyu ume uikule ukule bedbug wewe. Yaani mtu unaiba mpaka pesa ya wajawazito. Mama uko na mimba. Unakula maisha ya watu wewe unakula. Ah wa Kenya bana tuelewi. I don't understand. Wacha wajawazito. Mimi hapa sasa sielewi. Mimi Kenya I don't understand pesa ya wazee. Tuongee tu sasa. Pesa imetolea wazee surely. Pesa ya wazee wazee. Pii unakula. Wazee. Surely. Yaani kwa plot tumechangiana vizuri tubai kifulia gate. Gate. Wewe unakula kifulia gate. Wewe umefunga. Tumechanga vizuri. Tunataka kutengeneza kanisa. Wewe unakula sadaka. Sadaka. Yaani uogopi unakula sadaka wewe. Yaani unakula unakula sana moja na Mungu. We have to build a new church. We want to buy seats for the church. Pesa ya kanisa unakula sure. Sure. Wewe ni mtu mwenye umechukua Mungu kamweka hivi kamtandika. Wapi na ukamnyambia uogopi kabisa. Watu wanafanya harambee. Rambe wapeleke mtoto asome. Unaiba akili. Mimi Kenya nsapa pemefika, me I don't understand. Mimi sielewi wadau. Tubadilike tu.